Tuko hapa viongozi wengi. Tumeungana kutoka vyama vyote kwa sababu tumeamua hatutaki mambo ya kasumba ya vyama, na hatutaki ubabe wa kisiasa, na hatutaki madharau. Tunataka tuungane kwa sababu sisi wote ni wamoja kama Wakenya. Mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu, ndugu zangu, kwa heshima kubwa. Mimi ninaelewa ya kwamba wengi wetu tumedhulumiwa, tumefanyiwa maovu, mambo mengi yametendeka, lakini nawaomba kwa heshima ya kwamba tusiwakosee heshima wenzetu. Nataka tukubali ya kwamba kisasi inalipwa na Mungu, hailipi na binadamu. Wale ambao wametufanyiwa dhulma, tuwaombee Mungu atajua vile mambo yatakavyokuwa. Mimi nawaomba kwa heshima. Najua viongozi wengi hapa wako na machungu kwa sababu wamenyang'anywa vyeo, wamenyang'anywa kwa njia mbalimbali, lakini nawaomba ndugu zangu, tuwe wavumilivu. Tuvumilie na tumwachie Mungu mambo yote. Nataka tusikose heshima kwa rais, kwa family, kwa wale watu wengine wote. Mimi nataka niwaombe kwa heshima, tusiwakosee heshima kwa sababu yale ambayo yamefanyika Kenya hii, Mungu wa mbinguni anajua, na Mungu ndio analipa.